Minha chal was a ziwa, what moja can dig a famiya monja. One little agisora mungo, put a mantoni paebe, one little agisora mungo, put a mantoni paebe. Minha chal was a ziwa,

Yeah. Mm -hmm.

mungu wetu amekuwa bwana mkarimu sana mimi ninayeendesha kipindi hiki kwa siku hii ya leo ni mchungaji samuel mbugwa ambapo nakukaribisha kabla hatujaendelea hebu natuombe baba wetu na mungu wetu ishie juu binguni tunakushukuru na tunakualika kwa kipindi cha siku ya leo Mba, mtazamaji wetu naomba uweze kumbariki ili kwamba katika kipindi hiki na mafundisho haya yaweze kutusongesha karibu nawe na ya yatusaidie kuwa na maadili mema katika kristo aliye mwokozi wetu amen mtazamaji wetu mpendwa e, tumekuwa na mfurulizo wa kipindi ambacho tumekuwa tukijifundisha e, juu katika maisha ya kaya na jamii tukiangalia mavazi dini na jamii e, na tumeweza kuona ya kwamba vile ambavyo tunapaswa kuwa heshima mzuri mavazi ya kujistiri na adabu nzuri hayo yote tuliyaangalia katika kipindi hiki ya siku ya leo nataka leo kuzungumzia juu ya watoto katika jamii e, watoto mipaka yao ni gani katika jamii mahusiano yao na wazazi inapaswa kuwa namna gani hicho ndicho kitu nataka kukiangalia leo e, na itakuwa leo ni 1 tutakuwa na 2 tukiendelea pia tukichambua lakini ninaposema tunajifunza juu ya watoto watoto hawa ambao tunazungumzia ni nani e, sitaki uelewe ni watoto wadogo ninazungumzia lakini ninazungumzia wewe unayenitazama ukinifuatilia ikimaanisha ya kwamba una wazazi hata na mimi ambaye ninafundisha hapa mimi ni mtoto kwa, wa, kwa wazazi wangu maana hawa ndio walionizaa hawa ndio walionilea so ninaisungumzia kwa mkutadha huo sisungumzii ya kwamba nasungumzia watoto wadogo unawezekana una jamii yako una familia ambayo wewe unaongoza lakini pia una wazazi hasa wewe ndio ninayesungumzia ya kwamba wewe wajibu wako kwa hawa wazazi hapo ndipo nilipo nimeelezea ni kwa huo mkutadha ambao ninasungumzia basi nitalianza na neno la mungu kitabu cha kutoka ishirini na aya yake ya kumi na mbili tuanze msingi wetu pale tusikie mungu anasema nini maana biblia tulisema ndioona simanywa ya familia ambayo inaweza kutuelekeza inasema hivi e, kutoka ishirini kumi na mbili nasema waheshimu baba yako na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo bwana mungu wako tazamaji mpendwa mungu wetu anasema mheshimu baba yako na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi na upate heri katika ulimwengu akupayo bwana mungu wako heri ni neno la mibaraka mtu akikwambia heri kwa lugha nyingine anakuambia umebarikiwa ubarikiwe heri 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 blessed so katika andiko hili linasema waheshimu baba yako na mama yako wewe una wazazi ambao wamekuzaa ambao wamekulea wajibu wako katika neno la mungu ni wewe kuwaheshimu hebu nikuambie mpendwwa mtazamaji ni kinaya ya kwamba mama yako alikubeba miezi tisa tumboni akakulea katika tumbo ukazaliwa ukiwa tumboni hakuiharibu hiyo mimba licha ya kwamba labda mimba ambayo ilikuwa ni wewe ilikuwa na kisirani kingi magonjwa mengi na hali ya kutokuwa na furaha lakini alivumilia ukazaliwa ulipozaliwa umekuwa ukiwa mgonjwa wakati mwingine wazazi hawalali usiku wote wanakesha kwa sababu yako wakati mwingine wazazi walijitia hatalini hata kutembea usiku akikupeleka kutafutia wewe matibabu ili uishi baada ya kuishi imefika mahali ambapo unachukulia wazazi wako si kitu ni duni wanapokushauri wanapokuelekeza hata wengine wametukana wazazi wao hata wengine wamewaonyesha mikono wamewarushia mikono ndiyo nasema mpendwa hiyo ni kinaya wazazi wamekutoa mbali mungu anaposema waheshimu baba yako na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi sikiliza hiyo huyo ni mungu anayesema huyu si mwanadamu ni mungu anasema waheshimu baba yako na mama yako hakuna mzazi ambaye ni bora kuliko mwingine baba yako ni wamuhimu kama vile mama yako ni wa muhimu na andiko linatuambia kwamba waheshimu baba yako na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo bwana mungu wako ni mungu ametupa ulimwengu huu tuweze kuishi unaweza katisha miaka yako miaka yako inaweza kuwa fupi na, na chache kwa mahusiano yako na wazazi wako hapa hakuna jambo la, la, la tafadhali ama nini ni mungu amesema na mungu si rika yangu si rika yako mungu ni mungu anajua yote amesema waheshimu baba yako na mama yako siku zako zipate kuwa nyingi twende ya hiyo kinyume cha hiyo kosa kuwaheshimu baba yako na mama yako mutukane baba yako na mama yako wachape baba yako na mama yako na siku zako ziwe chache katika dunia hii hivyi ndivyo neno la mungu linavyosema ya kwamba waheshimu siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo bwana mungu wako ni mungu ametupa hii nchi na kauli yake ni kwamba tuwaheshimu kuna watu vijana kuna watu ambao wamezaliwa umesoma umepata kazi hautaki kusikia chochote cha mzazi helewa mipaka yako mzazi muheshimu pea mzazi wako heshima mzazi wako asiteseke ukifurahi aliteseka wakati ulikuwa hauna uwezo alisumbuka na wewe ni wakati wako sasa kuwatunza maana wewe walikutunza walikulea ukafika vile ulivyo mara nyingi unakute ya kwamba sababu umepata mzazi anateseka namna hiyo waheshimu na kuwaheshimu haimaanishi wa kutawale kwa nyumba kama una familia yako There is that boundary lakini mzazi ni mzazi hey, mzazi ni mzazi umuheshimu hebu tusikilize tena tusonge kidogo tusikie neno la mungu linasema nini bado litushauri katika kitabu cha waefeso sita moja hapo ndipo mahali ambapo nataka tusikie tena mungu anasema nini anapozungumza na sisi ambao tuna wazazi tuko na wazazi How do you interact with them ni jinsi gani ambapo una unashughulika nao aya inasema hivi waefeso 6, aya yake ya kwanza inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika bwana maana hii ndiyo haki huyo ni mungu amesema umesikia watu wakati mwingine wanatembea barabarani maandamano wakisema haki yetu haki yetu sasa kwa familia tunaambiwa watii wazazi wako maana hii ndiyo haki hiyo ndiyo haki kuwatii wazazi hakuna kitu kingine hiyo ndiyo haki mbele za mungu inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika bwana maana hii ndiyo haki hapa tumeambiwa tuwatii wazazi wetu hata na mimi mbaye ni mzungumzaji wako mhubiri wako ninatii wazazi wangu kama wangalikuwa hai mbati mbaya wazazi wangu wote walilala baba alilala t mama 2016 sasa sina wazazi eh, lakini andiko linasema uwatii kuna kitu hapa kimeletwa mtu atasema lakini mimi labda nimeokoka ninampenda yesu wazazi wangu haawajampenda yesu na wananiambia wachana na mambo ya imani achana na maneno ya mungu sasa itabidi niwatii niwachane nayo uh -uh. twende na bibilia mungu mwenyewe anatoa ushauri sikiliza tena waefeso 61 inasema enyu watoto watiini wazazi wenu katika bwana hapo kuna kitu hapo kimewekwa katika bwana umtii mzazi na umtii katika bwana yani katika mungu akigeukia mipaka ambapo sasa ni nje ya bwana utamuheshimu lakini katika jambo hilo utakosa kutii for instance kwa mfano wewe unampenda mungu wewe umekutana na upendo wa mungu lakini mzazi hajakutana maana kuna watu wa namna hiyo mungu huita watu kwa njia tofauti mzazi wako labda hunywa pombe ama anatengeneza pombe na wewe umempenda yesu na mzazi anakuambia kuja tutengeneze pombe pamoja sasa useme nitamtii maana ni mzazi sasa hapo ni nje ya bwana ama tuende hivi kuna wazazi wengine unajua kule mungu ametutoa ni mbali kuna wengine labda wana practice vitu ya uchawi ama uganga na hiyo si ajabu kuna watu wa namna hiyo maana hata ibrahimu alipoitwa na mungu aliitwa akaambiwa toka katika nyumba ya baba yako na jamii yenu na uende mpaka mahali nitakuonyesha baba ya ibrahimu alikuwa alikuwa mtu wa kutengeneza miungu lakini ibrahimu aliambiwa toka achana na yeye. so iko hivyo hata katika maisha haya wewe unaweza kuwa mungu amekuita kutoka kwa jamii yenu e, ida wanafanya uchawi ama wanafanya uganga lakini wanakuambia kwamba kuja ama tukufundishe hiyo hautafanya kwa nini andiko limesema watii wazazi wa, wati wazazi wenu katika bwana yaani ni katika mungu ikitoka nje ya mpangilio wa mungu utakataa bila kumudharau hauja mdharau lakini utamwambia baba ama mama hapo mungu alinitoa mimi niko upande mwingine na utaendelea kumwombea hiyo hujakosa huja, kumheshimu. umemuheshimu lakini kwa sababu ni nje ya bwana mungu hapo umeacha kuingia umeacha kuingia na hawija mudharao na mungu atakubariki na utaendelea kuwaombea huenda kupitia kwako pia bwana atawageuza hapo nimetoka hivyo andiko linasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika bwana maana hii ndiyo haki wapendwa hii ndio haki ni haki kuwatii wazazi wetu ni haki kuwaheshimu ni haki kuwapenda ni haki kuwasikiliza unafika mahali sababu umeanza kuonekana wewe ni mtu ni msichana mzuri ama ni mvulana mzuri ama umesoma umepata kazi mzazi si kitu kwako tafadhali kama unataka hiyo kazi yako masomo yako yakuwa ya muhimu hebu waheshimu wazazi kile mafanikio umepata give credit to your parents. na wewe ambaye umeolewa wewe mwanamke umeolewa. umeolewa wewe mwanamume umeoa elewa una wazazi wawili wazazi wako na wazazi wa mke wako wazazi wako na wazazi wa mume wako wote ni wazazi and you treat them equally waheshimu usiwe unafurahi na wazazi wako wanaugua wazazi wako wanalia wazazi wako wanaumia wazazi wako wanalala njaa wakati wewe unakula mpaka unatupa nyingine lakini mzazi analia njaa wapendwa hiyo si baraka hiyo si baraka tumeambiwa upate heri andiko limesema upate heri katika ulimwengu akupayo bwana mungu wako katika andiko hilo naendelea na kusema hivi hebu niunganishe kuanzia moja mpaka tatu inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika bwana maana hii ndiyo haki msari wa pili waheshimu baba yako na mama yako amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi upate heri ukae siku nyingi katika dunia sikiliza kumbe vile ambavyo unawaheshimu wazazi na jinsi unavyoonyesha kuwadhamini unapata heri na inaongeza siku nyingi katika dunia naambiwa upate heri ukae siku nyingi katika dunia kumbe tunaweza kutrace hii watu wanaokufa wakiwa na umri mdogo mdogo kwa mahusiano yao na wazazi wengine wamekaidi wazazi mungu anaona kisirani kama hii itakani kukaa katika dunia kitu kidogo tu hivyo umeenda upate heri. mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji unaye nitazama wazazi waheshimu biblia inasema hii ndiyo amri ya kwanza katika amri kumi hii ndiyo amri ya kwanza iliyo na ahadi yaani amri ya kuwaheshimu baba yako na mama yako wazazi wako imeambatanishwa na ahadi upate heri ukae siku nyingi katika dunia amri hii mahusiano ya watoto na wazazi inaongeza maisha ama inapunguza maisha inapunguza siku za kukaa duniani ebu wapenda wazazi vile walikupenda ebu watii ebu waheshimu mradi hawakutoi katika mungu ambatana nao wasikilize wategee sikio usipuuze sauti ya mzazi kabla haujakuwa mzazi alikuwepo na hata kama umesoma nataka kukuambia mzazi anaona mbali wewe kijana ama mtoto ukiambiwa upande juu ya mti pale juu kabisa usimame hapo na uangalie kule mbali na mzazi atelemke kwa bonde na wote muambiwe muangalie mbele huko mzazi ataona mbali kuliko wewe ambao umepanda juu ya mti na ye ako kwa shimu chini ndani yeye anaona mbali So, kuna vitu vingine wewe una elimu lakini mzazi wanasema kuishi kwingi ni kuona mengi ameona mengi ameenda na mambo mengi kuna mahali atakuwa naona vile unafanya mambo yako ah si hivyo utashangaa mbona ananikataza kuna mahali anaona wewe hauoni hivyo nataka kusema mpendwa aya hiyo ya tatu imesema upate heri ukae siku nyingi katika dunia hiyo ni mambo ya mahusiano ya watoto katika kaya na jamii watoto tuwaheshimu wazazi hebu tupate reference kidogo ya jambo hilo katika kitabu cha wakorosai wakorosai tatu na aya yake ya ishirini inatuambia nini wakorosai tatu aya yake ya ishirini wakorosai tatu aya yake ya ishirini inasema ni eh, ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote maana jambo hili la pendeza katika bwana sasa tuna nini ingine ya kusema andiko limesema ninyi watoto hata mimi nimekuambia ni mtoto mbele ya wazazi wangu hata mimi ni mtoto mbele ya mzazi wangu inasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote maana jambo hilo kumtii mzazi jambo hilo la pendeza katika mungu yani hata mungu wetu anafurahia tunapowatii wazazi wetu mpendwa nimekuambia hii ni sehemu ya kwanza kipindi hiki kitakuja tena sehemu ya pili katika juma lijalo kuangalia mambo mengine tukisonga kidogo lakini mpaka hapa nataka uelewe jambo hili la kuwatii wazazi la pendeza katika bwana utapata kuna mtu mzazi amemlea badala ya, ya kusikiliza wazazi unasikiza watu wengine ambao wanakupa mashauri mengine hebu nikuambie mzazi wako hawezi kukupotosha na kama kuna mambo kaa chini mujadiliane usifanye kiburi maandiko anasema aonywae mara nyingi akishupasha shingo lake atavunjika ghafla na hatapata dawa wewe usimpuuze mzazi kama unaona labda hajakuelewa kuelewa sungumza na mzazi wako kuna wengine wanapitia matatizo kwenye ndoa zao kwa sababu walipuuza wazazi majuto ni mjukuu mzazi alijaribu kuambia ukaona ananiambia nini ananifundisha nini sasa saa hii wewe uko na matatizo kwa nyumba yako matatizo mengine ya nyumba we can that kutokana na jinsi huku sikiliza mashauri ya, ya mzazi nataka kukuambia hivi mpendwa labda wewe kwa njia moja ama njia nyingine umegongana na mzazi wako katika kipindi hiki cha kaya na jamii ningekushauri unataka kukaa siku nyingi duniani unataka kupata heri unataka kufanikiwa kwa biashara yako unataka kufanikiwa kwenye nyumba yako nenda kwa wazazi wako patana nao mwingine ulitoka nyumbani kama mumerushiana mikono na mzazi Nena kushauri katika kipindi hiki cha kaya na jamii ya kwamba mpendwa meza kiburi chako na urudi kwa wazazi kama ni baba yuko ama ni mama yuko ama wote wako nenda kwao enda kwa magoti inama chini waambie wazazi ama mzazi ama baba ama mama kuna wakati nilifanya mambo fulani kwa ujinga nimekuja tu kwako kusema pole utapata heri tumeambiwa hii ndiyo amri iliyo na ahadi hapa ndipo utate mafanikio yako hapa ndipo utae masomo yako yawe na faida wengine wamesoma lakini hawapati kazi hebu jaribu kwanza ha. tengeneza mahusiano na wazazi wako nenda wakutemee mate nenda wa kutemee mate umeambiwa uwaheshimu heshimu yapendeza katika bwana nenda kwao kama kuna yule uligongana ama uligongana na wote nenda uambie nimerudi nimuona mpotevu wazazi wangu sina wazazi wengine niliwakosea nilifanya kwa kiburi nilijibu kwa kiburi kubali wacha wa kutemee mate ya mzazi ni ya baraka maneno yenye yatatamka yatakufungulia milango mbali na karibu na utafanikiwa unatasema kweli kwa kufuatilia magharibi tv katika kaya na jamii nalipata mafundisho haya na yameniweka line. wengine ndoa hazina amani wewe unasema mke ni kisirani na si kisirani we ndio kisirani una kisirani ndani yako kuna vile hauku vizuri na wazazi kuna vile wewe unasema bwana yako ni kisirani utahama ukiolewa kwingine ama ukioa ukioa na utakuwa muoaji na bado mambo hayakui mzuri nenda trace upate mibaraka ya wazazi na kutuma kwa mzazi wako Bo, go back to your parents. waweze kukubariki kama mulijibishana ama umewarushia mikono nenda na ukunje mikono a nimerudi tu nimenyenyekea na utabarikiwa maana andiko linasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote maana jambo hili lapendeza katika bwana mpendo wa mtazamaji wetu wa magharibi tv mungu wetu wa kubariki mungu wetu wa kutembelee ufanikiwe maishani na wewe mzazi ikiwa mtoto wako atakuja akinyenyekea nilifanya ukaidi hebu msikilize hata mwana mpotevu aliporudi kwa mzazi mzazi alimpokea na hakutaka stori nyingine alimsamehe kabisa na yule mwana mpotevu akabarikiwa hivyo ubarikiwe mtazamaji wa magharibi tv mungu awe pamoja nawe na mimi ni wako past samuel mbugua na mungu wetu awe pamoja nasi na asandi kutufuatilia tutakuja 2 next week asante sana sana namba yangu ya simu ni 0724542275. god bless you Amwa ila amwaviniye atapata woko vu burebure kuacina iloviatevika kuwepo kuayina ilo tumewe na jina, jina la yesu batu vihrihri blamani kwa kila amwamine amwa tapata woko vu brbrkwacina ilo vyatevikakuwebo kacina ilo tumewe kwa uruna jina la yesu bat akonajena lindalohokowa cini ya juwa balini shina la yese jina la thamani kwa kila amwamini atapata woko vu burebure kwa jina hilo vyatevika kuwepo kwa jina hilo tumewe kwa huru na jina la yesu akondacenda lindalo okova cini yanyuwa balini shina la yete kina la thamani kua kila amwaminiye atapata woko bu bure u bure kualina hiloviotevika kuwepo kualina hilo tumewe kua uru kina la yesu katuliheri nataka kumshukuru mungu kwa kutupa nafasi tena tukuje mbele sake asubuhi Kwa hivyo watasamaji wetu tunataka kualika kwa njia ya spesheri tuandamane pamoja ya fundisho la leo hili. Mwalimu Mitunda usalimie. waliopendwa na kristo wakubwa kwa wadogo amjambo karibuni miguni papapa yetu uweze kujifunza pamoja e, karibu na mimi mkono wangu wa kusoto ni mwalimu kataka naomba aweze kuwasalimu wapenzi katika kristo na wasalimu kwa jina la yesu hamjambo namshukuru mungu ametuamusha asubuhi hii tusalama hebu tusonge mikuni pake asante hivyo mimi naye ni samson ateka nawakaribisha naomba mwalimu kataka utufungulie kwa maombi na tuombe baba tunakushukuru tunasema asante kwa sababu imekupendeza tuweze kuona siku nyingine tena maishani mwetu ni kwa neema tu jina lako litukuzwe ya yeyote baba umetukubali tukuje mikuuni pako asubuhi hii baba uweze kutufundisha neno lako tunaomba baba utusamee udhaifu wote ondoa yote mazito ndani ya mioyo zetu ili roho yako mtakatifu baba kae ndani na aweze kutufunulia zaidi na kutufundisha na kutukumbusha yale yote ambayo mungu wangu umetuandalia asubuhi hii jina lako litukuze mapenzi yako yatendeke ni kwa jina la bwana yesu naomba na Amen. Ee, wiki iliyopita tuliweza kuangalia eh, mada hii na tumesema kwamba tuna tunaendelea nayo <clears throat> katika miezi mitatu ambayo inakuja madha kuu ni kwamba e, utume wa mungu kwetu utume wa mungu kwetu pia na sisi wala ambao tuko katika ulimwengu huu utume huu sisi naye tumepewa eme, nafasi na tuweze kuupereka kwa hivyo tuliona kwamba wiki iliyopita tuliweza kuangalia tukaona kwamba mungu ambaye anatufikia mungu wetu eh, anatuona na anaona na anapoona kwamba tunapotea yee yeah, anatutafuta tuliona kwamba alitafuta adamu na kumuuliza wewe waamini kwa swali kwamba uko wapi mungu aliona kwamba huyu eh, Adamu anachificha na kweli akaenda kumutafuta kwa hivyo mungu wetu ni ule mungu anataka akae nazi ni mungu ule ambao anataka kututafuta na sisi kama tumepewa uweso huo kama vile mungu alikuwa sisi naye tunahitaji tuweze kutafuta wale ambao owachamchua ambao tuwalete kwa yesu leo tuko sehemu ya pili utume wa mungu kwetu sehemu ya pili katika kitabu cha Marko mwalimu mitunda mariko ma eh kumi na sita mustari wa kumi na tano na kumi na sita tunataka tupate nini nini kile ambao tumepewa kama utume wa mungu sehemu ya pili tuna, ni nini kila ambao tunaambiwa tuweze kufanya mwalimu mitundaabuni marko kumi na sita fungu la kumi na kumi na sita basi akawambia nenendi, nenendi ulimwenguni kote mkaubiri habari njema kwa kila mutu anayeamini na kubatiswa ataokolewa asiyeamini atahukumiwa asante anayeamini na kuitikia na kupatizwa ana nini ataokolewa ata asiye, asiye kufanya nini asiyeamini asiye atahukumiwa mnaona <laughs> hey. hiyo sasa ndio hii injili ambao yesu ametupa tuweze kwenda alipea wanafunzi ukiangalia matayo ishirini na nane kumi na nane mpaka ishirini inasungumusia kwamba yesu amepea wanafunzi uwezo huo ambao sasa wanafunzi ni sisi ambao tumeambiwa tuende huko nje uupilie watu tuwambie ukweli wa yesu ule ambaye atakubali na kuja atabatiswa na ule atakataa ataukumiwa e, tunauliza je wewe mwanafunzi wa yesu wewe ambao umeletewa uchumbe huu unataka kukataa uchumbe ili uhukumiwe ama unakubali uchumbe huu ili uweze kubatizwa na uokolewe mambo haya tunahitaji tuweze kuona kiangalia hiyo hata kama ni matayo hiyo ishirini e, na ine kumi e, na tatu na kumi na inasema ula atakayefumilia mpaka mwisho na injiri hii itaupiriwa ulimwenguni kote ndio mwisho ikuje tunahitaji kama wanafunzi wa yesu ambao tumepewa uwezo huu tupeleka ujumbe huu e, tunahitaji tuweze kujua kwamba uwezo huu tumepewa na muumbaji ambaye ni mungu ili tuweze kuupeleka uchumbe huu mwalimu mwaliu mitunda huko hapo kwa wakorosai eh, tatu mstari wa tisa na kumi korosai tatu mstari wa kumi eh, mstari wa tisa na kumi sicu kamauko apo tatu? Eh, tisa mstari mustari, wa, eh, tatu, mustari, eh, mustari eh, tisa na kumi Tisa na kumi niko hapo eh. musiambiane uongo kwani nyinyi mumekwisha fua ule utu wa kale pamoja mm. na matendo yake yote Ndiyo. mukafaa utu mupya huu unaendelea kurekebishwa na mungu muumba wake kadri ya mfano wake ili mupate kumchua mungu kwa ukamilivu sasa uchumbe hule ambao tumepewa ni kwamba tumejua yesu yesu huyo ametuchurisa yeye ni nani tumemkubali sasa tuwache u, e, u, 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 ile, ile hutu wa samani ile ambao tunasema kwamba hatukuwa tunamjua yesu anatuambia katika matendo ya mitume kwamba wakati wa samani huyo aliona kama aoni lakini sasa mume, tumejua anasema kwamba atu, atatuhukumu ikiwa tumepata uchumbe huu tunahitaji pia nasi tuupereke sababu kile kitu ambao kinatufanya tuweze kuwa mbali na mungu ni dhambi zetu kwa hiyo tunahitaji ya kwamba kitu ile ambayo inatutenga kabisa na mungu ni ile dhambi na mungu huyu kama ametupa uwezo na tume tume ametupa neno lake tunahitaji utiifu ulio, ulio mkuu mwalimu mitunda tunapoangalia katika ufunuo ishirini na moja Ufunuo 21 inasemaje mwalimu ufunuo mwalimufunula ufununi ihir shifungu la 5 linasema mm. kisa yule aliye keti juu ya kiti cha enzi akasema dasama eh. nafanya yote mapya tena akaniambia andika jambo hili maana maneno haya ni ya kuaminika na ya kweli. Asante maneno haya ambao tunapeleka tunayoule ambaye ametupa ambaye ni nani walimu ni yesu ametupa maneno haya tuyapeleke yeye ni wahaki na yeye anatupa maneno haya na tunajua kwamba katika kiti kiaje cha enzi kile amba amekaa yeye atafanya mambo yote katika ulimwengu huu tunapomalisa uchumbe kupeleka mambo yote yatakuwa mapya na sisi wote Tuta, tuta, tuta alikwa katika ufarumu ambaye mungu huyo yesu ameenda kutuandalia mwalimu sijui kama una uh, sentence moja asante sana mwalimu wapendwa mata yetu ya siku ya leo vile mwalimu mwelekeza ametuambia ni utume wa mungu kwetu ya kwamba unapoangalia hiyo ni sehemu ya pili tuko ya kwamba mungu bado ana mipango mzuri kuhusu sisi ndio sababu naona kwamba what is God's core function to us? chambo kuile mungu anataka kufanya katika maisha yako na maisha yangu ni, ni ipi ndio sababu mwalimu ametuambia ya kwamba mungu kwa kika anataka kufikia wewe na anataka kufikia mimi lakini anataka kutumia wewe na mimi ili tuweze kuleta wengine miguni panani Miguuni pake ndio sababu katika hiyo ambayo tumesoma wapenda tunaambiwa mambo haya unapo kitabu ya yohana ni 20 21 na, na 22 inasema hivi ya kwamba yesu akawambia tena amani kwenu kama vile baba alivyonituma mimi nami nawatuma nyinyi wapendo tunaambiwa ya kwamba vile baba babahalimutuma yesu anataka kutuma wewe anataka kutuma mimi 22 mbili inasema alipokwisha sema hayo akawaburisha na kuwambia bokeeni roho mtakatifu wapendwa Yesu akawatuma tu hivyo lakini alihakikisha ya kwamba amewapatia uwezo ya kuweza kufanya yale ambaye aliwaambia na uwezo ni nini aliwafulishia nini oh, roho mtakatifu walimu yeah. ndio sababu tunaambiwa ya kwamba wapendwe leo ya kwamba unapoenda huko nje wewe uende na mambo yako unaenda na maneno ya nani ya yeah, Yesu unaenda na maneno ya Yesu na ndio sababu tunasema ya kwamba kile yesu anataka tu ni wale mbaye wanatii ambaye wanasikia mm. wana, neno hili na wakaliamini na waka, wakalikubali yesu anataka kutumia wewe. nataka kumalisa mwalimu katika yohana 17 fungu la ishirini natatu inasema hivi mimi niwe ndani yao nawe huwe ndani yangu naomba naomba wakamilishwe na kuwa kitu kimoja ili ulimwengu upate kujua kwamba wewe ulinituma na kwamba unawapenda wao kama unavyonipenda mimi yesu anasema hivi maneno haya wapendwa ya kwamba hao watakuwa ndani yangu na mimi nitakuwa ndani yao ili ulimwengu inapo watasama iweze kuona kristo ndani yao wapendwa hiyo habari njema ya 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 kwamba kwamba tunaposema hii habari tuko sio sio yako siyo yangu ya nani? ni ni ya nani kristo yesu yakwamba katika fungo hili ya kwamba wewe utakuwa ndani ya yesu na yesu atakapokuwa ndani yako wapendwa yesu atakutumia vile alikuwa amekusudia asante asante mwalimu kwa hivyo kile ambao tunaona hapa ni kwamba sisi tumepewa uweso tumepewa chukumu ili tuweze kuondoka tuende tukawaambie wale wengine huchu ya mungu mwalimu kataka tunahitaji tuweze kuona mungu huyu wa utatu huyu chimbuko la, la utume yeye e, katika utatu huu kazi yao ambao wametupa ni gani mwalimu yaani mwalimu hii inamaanisha e. utume huu uko na mungu baba mungu mwana na mungu roho mtakatifu amina wote wanahusika katika utume huu e. kwa sababu utume e, wa mungu kweli huko katika kristo the center ni kristo tunapotoka tunapopeleka tunaenda kumtangaza nani kristo yes. kumuhubiri yesu pendo lake kuu ile ambalo alitukirimia eh, lakini hata yesu mwenyewe hata yesu mwenyewe akasema yeye ndiye njia na uzima na kweli na akasema hakuna yeyote ambaye atafika kwa baba bila kupitia kwake yeye sasa hapo unaona that connection lakini kila kitu ambacho alikuwa anafanya kilikuwa cha au kinatoka kwa nani kwa baba yake ndio mm. naona katika hata ine 4:34 yesu akasema chakula changu ndicho hiki ni yatende mapenzi yake aliyenipeleka mm. nimalize kazi yake aliyempeleka ni nani ni baba yake so yeye alikuwa na amekuja kwa utume huu kama amepelekwa na nani na na baba yake na ndiyo unaona ukiangalia katika yohana ishirini ishirina moja na 22, nambili e, mwalimu mitunda amesoma lakini tarudia tuone hapa utapata vile that connection iko. 21 inasema basi yesu akawaambia tena amani iwe kwenu kama baba alivyonituma mimi mimi nami nawapeleka ninyi ni mm -hmm. anaambia wanafunzi wanafunzi hao ni wewe na mimi tunaposoma sasa lichukue wewe wewe ndiye mwanafunzi unaambiwa ishiri na moja ukasema sora ishiri na mbili naye akisha kusema hayo akawafufia akawambia pokeeni roho mtakatifu unaona hivo sasa unaona yeye anasema vile alipelekwa na paba yeye naye anatupeleka alafu hatupeleki bure anaposema hivo akawafufia roho mtakatifu ambaye ndiye nguvu aliwapa ndizo nguvu anatupatia wewe na mimi tunapotoka tunafanya kazi ambayo si yetu ni nguvu za mwingine ni nguvu za roho mtakatifu sasa unaona wapendwa eh, sisi tunapotoka tukienda katika huu utume si wetu ni wa mungu baba mungu mwana mungu roho mtakatifu kwa sababu mungu baba anatuma mwana ambaye ni kristo yeye anatutuma sisi na napotutuma anatupatia nguvu za nani za roho mtakatifu so ni roho mtakatifu nguvu za roho ambazo ndio zinafanya utume huu sio sisi hata yesu aliposhinda mauti akapaa mbinguni wapenzi eh, na akafanya nini akawacha roho mtakatifu kwa wanafunzi na ndio naona yohana 14:26 anasema lakini huyo msaidizi huyo roho mtakatifu ambaye baba atapeleka kwa jina langu atawafundisha yote wakumbusha yote niliyowaambia nikimalizia hiyo luka e, e, luka 249 24, e? yesu akasema natazama nawaletea juu yenu ahadi ya baba yangu lakini kaeni humu mjini hata mufikwe uweso utokao juu so tuko hapa mjini, mjini eh? au Duniani. E mjini duniani lakini nguvu ni sanani roho mtakatifu ambazo tunatoka nazo si, tuweze kuwambia wengine ya kwamba uh, yesu anawapenda yeah, tufanye wote kuwa wanafunzi wake yeah. asanteni sana kwa hivyo ni uwezo the, will of, uh, the will of god yes. hii ndiye natufanya yesu huyu aweze kufanya ile kazi ile ambaye aliweza kufanya na hivyo ikiwa utatu huu ukiwa pamoja nazi kazi yetu itaweza kufanyika na tutaweza pereka uchumbe huu ili tuweze kufikisa tulete watu wengi kwa yesu e, kufanya mwalimu mitunda kufanya wanafunzi kiini cha utume kufanya wanafunzi kiini cha utume mwalimu mwalimuilimu tuelewe maana ya kini ya utume ya kwamba hiyo ndio focus hapo ndio mahali wewe na mimi tunakuwa tuna, tuna, tuna wahusika wakubwa na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba kufanya wanafunzi kiini cha utume ya kwamba elewa tu hapo ndio mahali focus ya kwamba unapotumwa ucatumwa tu bila jambo jambo la dharura lile ambao umetumwa wewe na mimi tuweze kufanya ni kufanya watu huko wa ulimwengu awe wanafunzi yes. hiyo ndio kiini ya utume wapendo unapoangalia hiyo wa Mathayo 28 fungu la 16 mpaka 20 angalia tu kwa kifunini yako 16 na 17 Yesu anaita wanafunzi wake ili waweze kuwa na ushuhuda wanapotoka waweze kuwa na ushuhuda ile juu ya nani juu ya Yesu, Yesu kwa sababu habari wako naye sio yao ni habari ya Yesu na unapoangalia 19 19 pia inasema ya kwamba kwa kika e, Yesu anasema nini? yesu anasema wa waende walete wote wa wo, wo, wanafunzi wa Wake. wanafunzi wake nataka kukupeleka mpaka yohana ruka kumi ushii e, na ine fungu la arobaini na ine ruka hiyo 24 na la fung nataka niansia aroban si e, aroba sit inasema hivi akawambia ndivyo ilivyandikwa kwamba kristu atateswa na siku ya tatu atavuvuka kutoka wavu Arubaini na, na kwamba ni rasima kwa cina lake mataifa yote kwansiya yerusalemu yahubiliwe kwamba watu wanapasa kutubu na kusamewa tambi zawo nyinyi ni musayidi wa mambo hayo nami mwenyewe nitawaberekeeni yule ambaye baba aliahidi kumutuma lakini ngojeni huko mchini mmpaka mtakapopewa ile nguvu itokayo juu wapendwa yesu amejitokeza kwa wanafunzi wake immediately, wakati amevuvuka na ndio sababu anasema ya kwamba anapowaambia haya anawaambia yala ambayo ilikuwa imeandikwa na wanabii anawaambia ya kwamba ni lazima wapende waende wa, watangazie mambo haya kwa ulimwengu ya kwamba mkombosi wa ulimwengu atakuva na baada ya siku tatu atafanya nini atavuvuka lakini cha muhimu ni kwamba nyinyi mutakuwa wasaidi aliwaita ili waweze kuwa wasaidi ya kwamba kuna wengine walikuwa wanataka kuangalia hata mkono waone kuhakika huyu ndio yesu alifanya nini alikufa akasurubisa msalabani na amevuvuka baada ya siku ngapi? Watatu. Wapende wewe na mimi sisi ndio wanafunzi wa yesu leo na kesho na kuendelea mbele angetaka wewe na mimi tuweze kwenda tutangasie ulimwengu ya kwamba yesu yule yule aliyekufa alivuvuka baada ya siku tatu na akafanya nini akaenda mbinguni anakaa katika mkono wa kulia wa baba akifanya nini akitetea wewe akitetea mimi lakini habari njema ni kwamba anarudi mara ya mbili kutupeleka wapi kutubereka mbinguni ndio sababu akasema katika fungu la mwisho hiyo 49 nami mwenyewe nitawaberekeni yule ambaye baba aliahidi kumtuma lakini ngojeni huko mchini mpaka mtakaopewa nini ile nguvu itokayo juu wapendo hii kasi sio yako hii kasi sio yangu ndio sababu tunaambiwa ya kwamba wewe subiri tu mpaka utakaopewa mamraka kufanya nini ya kufanya hiyo kaziyesu akasema ya kwamba nimepewa mamraka juu hapo mbinguni na wapi na hapa duniani, na hapa duniani. Mm -hmm. yeye ndio anatawala yeah. wapende tunapotumwa tunatumwa kwa niaba ya nani kwa niaba ya Yesu ndio yeah. sababu akasema ndio sababu wa kufanya wanafunzi kiini cha utu ya Jau ja utume asante sisi we have been commissioned tufikie ulimwengu tulete wana, wote wa wanafunzi wa nani wanapopika miguuni pa Yesu Yesu ndio mwalimu atawafundisha na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba wale ambao watakubali watafanya nini watabatisa walimu na wale ambao watakataa watafanya nini watahukumiwa Wata kwa hivyo kila ambao umetuelekeza ni kwamba kasi yetu kasi yetu kubwa kazi yetu kubwa ni kuwaleta watu kwa yesu kuwafanya wote wawe wanafunzi wa nani wa yesu hiyo ndio kazi kubwa ambayo tumepewa ili tuweze kufanya kama wanafunzi wa yesu mwalimu eh, kataka injili e, ya milele ujumbe wa utume injili hii sasa Dani, ujumbe wa utume ni injili ya milele e. ndio naona katika ufunuo uh, 14 fungu la sita kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hawa wakaao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa akasema kwa sauti kuu mcheni mungu na kumtukuza injili ya milele wapenzi si kitu kingine bali ni neema ya mungu ambayo tulipewa ndani ya kristo yesu kumaanisha injili ya milele ni kristo yes. unapotoka unapopeleka injili ya milele ujumbe wa utume ni kuwapatia watu kristo waweze kuona pendo la kristo ambalo hakika aliweza kutufia msalabani unaona alikuja duniani akatuonyesha neema eh, na kweli eh, ndiyo huyo akachukua masikitiko yetu yote akachukua huzuni zetu zote akabeba dhambi zetu zote na akafa nazo msalabani mwenye alige aligeekuwa eh, asiye na dhambi lakini akafa kana kwamba yaai ndiye ana dhambi na sisi nazi tunakaa kama ndio tu huru lakini amebeba dhambi zetu kwa msalaba unaona hapo wapendwa ndiye injili ambayo tunatakana tupatie wengine ili waweze nao kuona ya kwamba wanahitaji huyu kristo alifufuka akashinda mauti akapaa mbinguni ameketi katika mkono wa baba wake kuume amemketisha katika kiti cha enzi lakini furaha ni kwamba anasema atarudi tena yohana kumi na ukisoma moja mpaka nne kuna neno la tumaini hapo mzuri wapendwa anasema kumi na ine moja mpaka ine msifadhaike mioyoni mwenu nyumbani mwa baba kuna makao mengi kama sivyo ningewaambia lakini nimeenda kuandalia nini makao, makao. na nitarudi kuwachukua ili nilipo nanye pia mfanye nini muwepo ni furaha wapendwa na kila mmoja kama ni wewe na mimi na tamani kuwa na huyu kristo na baada ya miaka elfu mm? ataweza kufanya nini kuanzisha ufalme wa mungu katika dunia hii wapendwa ukiangalia katika Revelations 21, to 4, utapata ya kwamba amesema ya kwamba kisha yohana akasema nikaona mbingu mpya na nji mpya mwalimu utaniruhusu nisome hapo kuna maneno mazuri tu nikimalisia hapo whereby ni neno ambalo hakika ukisikia hata wewe utatamani kufutwa kwa kristo huyu na uambie mwingine pia akuje kwa kristo huyu Uh, ufunuo wa yoana ishin moj kuanzia moja inasema kisha nikaona mbingu mpya na nji mpya kwa maana mbingu za kwanza na nji ya kwanza zimekwisha kupita wala hapana bahari tena nami nikauona mji ule mtakatifu yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa mungu umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha ja enzi ikisema tazama maskani ya mungu ni pamoja na wanadamu naye atafanya maskani yake pamoja nao nao watakuwa watu wake naye mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao naye atafuta kila jozi katika macho yao wala mauti haitakuwapo tena wala maombolezo wala kilio wala maumivu hayatakuwepo tena kwa kuwa mambo ya kwanza yamekuisha kupita wapenzi ni furaha kubwa hiyo ndio ujumbe wa utume kristo mwenyewe ambaye hakika tunapokuja kwake wapenzi hapo ndio tutafikia yote itakwisha na yatakuwa mapya na ndiyo katika warumi mbili kumi na sita e, kasema ya kwamba katika siku ile mungu atakaposihukumu siri za wanadamu sawasawa sawa na injili yangu kwa mungu anasema hivyo. asante mwalimu kwa hivyo kile ambao tunahitaji kuona hapa mwalimu ni agizo la mungu ni kwamba sisi tumepewa chukumu hiyo tuweze kupeleka ucumbe eh, eh, kufanya hii kazi ambao ni ya kuwafanya wanafunzi kila mahali ili waweze kuja kwa yesu hiyo ndio njili ambao tumeona kwamba inakuja hiyo injili kila taifa kila tupereke uchumbe huu mwalimu kat... mitunda watu wa mungu njia za utume watu wa mungu njia za utumete sana walimu ya kwamba mungu anataka kutumia watu yake wala mbaye wanatii waachiria ya kazi yake kwakika mungu ananena na wewe leo ananena na mimi leo ya kwamba tukiwa tunatii amri zake god is out there, to ili aweze kututumia katika kazi yake mm -hmm. unapoangalia katika mwanzo 12 la kwanza mpaka tatu tumeambiwa juu ya baba wetu abrahamu ya kwamba basi mwenyesi mungu akamwambia abrahamu ondoka katika nchi yako haja jamaa yako na nyumba yako uende katika inji nitakayo nitakayokuonyesha nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa nitakubariki na kulitukusa jina lako e, na, na, na kulikusa jina lako na wewe uwe baraka wapendwa ni mungu anaongea na mtumishi wake abrahamu anayekubariki nitamubariki anayekurahani nitamurahani kwako wewe nitayabariki mataifa yote ya dunia tumeona mfano vile mungu anatumia mtumishi wake abrahamu kufikia watu yake vile mungu anatumia abrahamu kubariki watu yake ndio sababu tunaambiwa ya kwamba watu wa mungu wapendwa njia ya utume wewe ni njia ile mungu anaweza kutumia kuvikia wengine ama wewe amekua vikwazo tumeambiwa katika isaya hamsini na tisa mbili ile ambayo tumetangulia kusoma wapenda tumeona tambi yetu imesuia mungu kuonana pamoja nasi imesuia Mungu kunenda pamoja nasi. Unaposoma kitabu ya Chronicles pili, Second Chronicles ya pili, saba kumi na ine, inatema dhambi zetu. Simesuia Mungu kufanya nini? Kufanya uhusiano pamoja nasi. Mambo haya yote wapendwa ndiyo sababu tunaambiwa ya kwamba Mungu anataka wewe na mimi tuweze kuwa njia mahali habari njema ya uokovu inafikia watu yake. Hmm. But it's only possible kwa wale ambao wanafanya nini? wanaomutii yeah. ndio sababu wapendwa unapoangalia hiyo eh, ninitumesoma kumbukumbu ya ishirini na nane kumbukumbu ya torati ishirini na nane inasema hivi nataka tu usome fungu la kwanza na ya pili fungu la kwanza na ya pili inasema hivi ya kwamba kama mukitii saudi ya mwenyezi mungu mungu wenu na kusingatia kwa uwangalivu amuli ambaso leo yeye atawaweka chu ya mataifa yote duniani wapenda tulikuwa nasema neno ku apa nikuti. na unapotii mungu anataka kutumia wewe anataka kutumia mimi kwa ajili ya kasi kubwa ndio sababu kumbukumbu kumbu ya fungu la pili likasema kama mukitii saudi ya mwenyesi mungu mungu wenu mutapewa baraka sifuatazo mchi yenu itabarikiwa na masamba yenu itabarikiwa wapendwa e, inne, mutabarikiwa mpate wasawa wengi mafuno mengi ng'ombe na kondoo wengi unapoendelea wapendwa mibaraka ile ambayo tutapewa ni mengi mibaraka ile mungu ametuwekea ni mengi lakini tufanye nini tukiwa tunati wapendwa nikimaliza katika sehemu hiyo wapendwa ninataka kusema ya kwamba mungu ana mipango mzuri kuhusu wewe na kuhusu mimi fungu la kumi katika hiyo chapta kumbukumbu ladharati 28 fungu la kumi linasema hivi mataifa yote duniani yakiona kwamba nyinyi mnaitwa kwa china la mwenyesi mungu yataogopa wapendwa wewe ukifaa uniform ya serikali ya mbinguni dunia inapokutasama itaona yule mungu ametenga kwa ajili ya kasi yake kuu na neno la mungu linatuambia itakuogopa hata mahali unaingia unaingia na usuchaa hata mahali unanena unapewa nafasi ya kutosha ndio sababu nasema ya kwamba kwa sababu wewe ni mtume wa nani mtume wa mfalme ya mbingu na nchi na ndio sababu tunaambia ya kwamba ikiwa utatii wapendwa yesu akasema yakwomba mtaongoja na roho nini roho mtakatifu mnapoenda mnaenda mkiwa mumepewa mnanena mmepewa ya wish you and me today wapendwa tungekubali ya yakwamba tutii amuliza mungu kwa sababu mungu angetaka kutumia sisi kwa ajili ya kasi yake kubwa tuimalize yesu akarudi akatubereke wapi mwalimu ikiwa ikiwa mambo haya tutaendelea nayo namna hiyo tunataka kuona kwamba ikiwa iko hapo mwalimu eh, mitunda kwamba eh, ikiwa watu wangu hiyo ni mambo ya nyakati se, second ya, eh, inasema hivi ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesa na kuomba na kunitafuta na kutafuta uso wangu na kusiacha na kusia njia sao mbaya basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamee dhambis, dhambi yao na, kuwa, na, na kuiponya nchi yao ikiwa sisi tutatii sauti ya mungu ikiwa sisi tuta, tutafanya vile mungu anataka mungu akiwa katika kiti cha enzi atasikia ombi letu atasikia malilio yetu yale yote ambayo atahitaji tuweze kufanya tutayafanya mwalimu kataka yes. ulimwengu uwanja wa utume kwa se, naona wae, taeka, e, the e, the taeka yetu ni moja kiangalia katika ufunuo wa yohana saba fungu la tisa yohana anasema hivi baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwanakondoo wamefikwa mavazi meupe wana matawi ya mitende mikononi mwao wakilia kwa sauti kuu wakisema wokovu na mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwanakondoo hao mwalimu naona ni washindi na ni wengi ambao yohana anasema amewaona wenye hata wawezi kuhesabiwa sasa hii inaonyesha wasi ya kwamba habari njema ya wokovu naihubiriwe duniani kote In? In? kwa watu wote kwa sababu wote wapendwa mungu anawahitaji ndio sababu unaona katika madhayo ishirnn eh, kumi na tisa yesu akasema eh, mwende enendeni ulimwenguni kote mkiwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu hakusema taifa moja wote wote so wote wanahitaji kwako katika matendo ya mitume moja nane utapata alipokuwa anapaa awache wanafunzi akiwambia mngoje hapa roho mtakatifu akuja awape nguvu aliwambia alafu mtakuwa mashahidi wangu katika alianza na kusema yerusalemu alafu e, akaenda kwa samaria na uyahudi alafu akamalizia kusema inji zote unaona akaanza na yerusalemu kwa sababu wanafunzi hao walikuwa wanaishi hapo karibu na yerusalemu hapo ndio ilikuwa maeneo yao kuonyesha ya kwamba injili hii wapendwa tuanzie nyumbani anza kwa nyumba yako anza na watu wa nyumba yako enda kwa majirani zako yes. Because hapa katika samaria na uyahudi ni sasa ni jamaa unaona samaria na uyahudi ni karibu na yerusalemu yes wale watu hata wajamaa moja wale wa lugha moja wale wanaoshirikiana kwa mambo mengine tofauti lakini walikuwa wajapata ujumbe huu ndi akasema waende hapo pia Christ alafu tatu yesu aliwaambia wanafunzi kwenda sasa inji yote dunia yote from there make sure that wote dunia yote watu wote wamemjua kristo hapo wapendwa utume katika ulimwengu wote ulimwengu ndio uwanja wa utume hakuna mahali hakuna mipaka hakuna penjeto atuendi tufikie kila taifa kila lugha kila jamaa msomi asiyesoma rafiki yako adui yako waja wote waweze kupata ujumbe wa kristo because anatuhitaji wote wapendwa amina, mm. amina mwalimu kwa sababu hiyo utume huu inahitaji tuweze kuupereka mahali hasa kwa wale watu ambao awachacua nani kristo tuweze kuupeleka na natu, tuweze kushiriki We share this faith katika ulimwengu wote ili yesu aweze kuja tuwafanye watu, watu wote waweze kuwa wanafunzi uh, wapokee uchumbe huu ili yesu aweze kulecheza ufarume ambao ameenda kutuandalia Amen. hayo hii ndio utume ambao mungu anatuagiza tuweze kufanya hii ndio uchume huu ambao tumeambiwa katika Mathayo ishirini na nane kwanzia kumi na sita mpaka ishirini ya kwamba tuweze kuondoka kama wanafunzi kwa hivyo tunaona kwamba tunapoenda tuna katika ulimwengu wote tutawaleta hawa waweze kuwa wanafunzi na tunapowaleta tunaagizwa kwamba waweze kupata upatiso ambao ni kupitia kwa eh, mungu ambayo ni papa yetu eh, mtoto wake yesu na roho mtakatifu ikiwa hii yote itafanyika wanafunzi hawa yesu atawakubali na ukuja kwake utaharakishwa ikiwa ni mapenzi yake mungu tutakutana wiki ijayo sana wakati kama waleo mnapotasama runinga senu mtaona hapo nambari hapo kwa runinga

lile ambayo limepita kati ya watu wototo wako. Neno hili ni lako. Bwana tunaomba ya kwamba liweze kuwa na nafasi katika maisha yetu. lituchochee sisi wote na litusongeze karibu na uso wako. Mungu wetu tunajua ya kwamba uko na mipango msuri ya kufikia ulimwengu wote. Na ungependa ba Mungu wetu kututumia kwa ajili ya kazi kuu hii. Ndio sababu tunasema ya kwamba Mungu wetu ungetaka tu wale ambao wanasema Mungu wetu we are available tuko tayale, kwa ajili ya kutumika katika kasi hii wale ambao wanasema mungu wetu tuko tayari tutume mahali popote vile kina abrahamu na wengine waliitikia na mungu ukatumia hao ya kubariki ulimwengu na kubariki wengine kufanya taiba kubwa kupitia kwa nyumba yao mungu wetu tunaomba ya kwamba hebu nasi pia kwa sababu sisi ndio kisasi kila ambaye kiko kwa wakati huu bwana tutumie la kusudi lako watoto wako wanapokuita chi, liita china hili kwaajili ya mahitaji yao tunaomba mungu wetu na utembee pamoja nao katika safari hii bado tungali katika dunia hii ambaye na yumba, yumba, dunia hii ambaye kuakika wengi wamepoteza tumaini lakini bwana tunaposoma neno lako linatupa tumaini kuakika tunajua yesu unarudi ili ukatubereke nyumbani kuna kazi ile baada imesalia na sisi tutaimaliza bwana tunaomba ya kwamba utupe yote ambayo inahitajika kwa ajili ya kazi ambayo imesalia ili yesu wetu ukarudi ukatubereka nyumbani tunapotawanyika tunaomba kibindi kila ambao kimesalia mungu wetu endelee kunena na watoto wako pensi yako jatendeke tukiomba yote katika Yesu aliye bwana na makoso wetu Amen. Amen. Kwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukihingia mpya Yerusalemu tukilima pamoja na malaika tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona hatika itakuwa ni tele tukitembea taratibu mji tuki mjimkya jerusalemi tukiyiba pamoja na malaika tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona hatika nitamwimbia bwana wangu nitamsifu kwa yote halo alinitoa migizani sasa migiza ni na ni namsubiri bwana hacakaporeje hayapidi kucukuhawaceule wake niwekati akumbi hilo nichakalo mlaki nichamwimbia bwana wangu nitamsifu kwa yote alo nitende aari nicowamigiza ni huru tena na ninamsubiri bwana atakaporejea ya pili kuchukua wateule wake niwekati yakumihilo ni cakalo mlaki itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya jerusaleme tukihiba pamoja na malaika tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona hakika ifuraha tele tukitembea taratibu tukiingia mji mpya yerusalemi tukihima pamoja na malaika tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona ona Yesu mwingi wa upendo na amanijele aliye yashinda mauti sasa yuko juu mbinguni jumbinguni kwa kila mmoja wechusisi tuichi milele na milele bza sifa na nyimbo za ushini nyonitumimie mokozi yesu mwingi wa upeno na amanitele ariyo yashinda mauti sasa yuko jumbinguni hatua dali amakao kwa kila mmoja wetu sisi ichi milele na milele tukijimba nyimbo sifa na nyimbo za ushini itakuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukihingia mjimpya jerusalemi tukijimba pamoja na malaika tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona hakika takuwa ni furaha tele tukitembea taratibu tukihingia mji mpya yerusalemu tukijima pamoja na malaika tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona hakika itakua iu tukitembea taratibu tukihingia mji mpya yerusalemi tukiimba pamoja na malaika tutasahau shida zote na machungu tunayoyaona hakika itakuwa ni furaha tukitembea taratibu tukijingia pamoja na malaika malaikuasahau shida zote na machungu asante tunashukuru mungu mara nyingine waazamaji kwa kujiunga pamoja nasi ili tuweze kujifunza neno la bwana kupitia katika kipindi cha bibilia husema karibu sana kwa jina naitwa moses ongoro amjambo watazamaji wa kipindi hiki natumai ya kwamba kimekuwa cha msaada kubwa na tunatumai ya kwamba kitazidi kutusaidia sisi wote hivyo karibuni katika kipindi cha leo jina langu ni helo mweri nami nikiwa pamoja nanye watazamaji wetu wapendwa nataka niwakaribishe katika kipindi hiki asubuhi hii ya leo na pia kuwasalimu wasalimu amjambo amjambo karibuni tuweze kuwa pamoja na kabla tuanze mafundisho wacha tujikabidhi mkononi mwa mungu na tuombe sababu ishieju binguni kuna wingi wa shukrani kwa ajili ya nafasi hii ya kipekee umeweza kutukabidhi nasi tunaomba tujiweke mkononi mwako kwa njia ya kipekee hebu tunapoanza kipindi hiki roho wako mtakatifu aweze kutuongozi tuongoza hadi kutokea mwanzo hadi tamati na hata watazamaji wetu ambao tunakuwa pamoja nao hebu mafunzo haya yaweze kuwa baraka katika maisha yao waweze kuwakirimia upungu, katika upungufu wao hata na sisi pia hebu tutakapomaliza hakika tuseme ya kwamba umenena pamoja nasi kupitia maandiko ili ndilombi letu na ni katika jina la yesu kristo aliymwkozi wetu amen. amen asante kwa hivyo tunashukuru uh, mwenyezi mungu tunaendelea na mafundisho haya ambao tumeona ya kwamba ni ya muhimu sana katika maisha ya mkristo na kwanza kabla hatujaendelea ningependa sana kushukuru mungu kwa ajili ya watu wake ambao wanaendelea kusikia mafundisho haya na wanaendelea kujitoa ili waweze kufata kweli na tunashukuru ya kwamba hata wiki hii kuna yule ndugu ambao tunasema ni shujaa wa imani akafanya uamuzi kutoka webuye milo na akasema yeye amesikia kweli hii na angependa kuwa na ukweli na angependa kuwa kwa upande wa kristo na ameamua kufuata yesu na njia zake vile amen kwa hivyo mungu aweze kubariki sana brother tutaendelea kukuombea pamoja na wengine ambao pia wanaendelea kufanya uamuzi huo amina kwa hivyo tunataka tuendelee na mafundisho yetu kuhusu hekima unajua karama tuko tunaendelea na karama za roho mtakatifu na hizi karama ni nyingi na tulianza kwa tulianzia ile karama ya muhimu sana ambayo lazima kila mkristo awe nayo na hiyo ni karama ya uh, hekima na, uh, na ujuzi wa, wa neno la mungu ambayo tulipata katika katika wakorintho wa, wa kwanza kumi aya nane tunapata hapo kuanzia pale karama za roho zinaendelea kufundishwa na kutajwa na pale tunaona ya kwamba kara, karama za kwanza ambayo tunaanza kuangalia ni karama ya hekima na sasa hii karama ya hekima tunaangalia sehemu ya pili leo kwa sababu ni muhimu tena ni, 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 ina upana sana kwa hivyo ni vizuri uweze kuelewa hii garama bila kuelewa hii karama utakuta ya kwamba kuna, hat, uh, kuna shida na hapa pia tulipokuwa tunajifunza hi karama ya hekima sehemu ya kwanza sabata uliopita tukapata ya kwamba karama ya mungu inakuja kwa pamoja na amri zake na tukaingia kiundani tukaona ya kwamba amri za mungu ndio hekima ya mungu na karama hii ya hekima inakuja na, na pumziko ambayo ni sabato hiyo tulisoma mpaka waibrania ine tukasoma uh, pia katika kitabu cha isaya ambayo inasema roho mtakatifu anapokuja anabeba karama ya rest, spiritual rest. na hii sabato tunaona ya kwamba ni ya ni bwana yesu kristo unapoenda una, unapewa na roho mtakatifu so leo tunataka tuangalie sehemu ya pili hii ambao tuone hii eh, karama eh, ya roho mtakatifu kwa nini tu eh, inaungana inaenda tu kwa upande wa yesu kristo na sio nabii mwingine eh, kuna manabii wengi katika dunia hii kuna wale ambao wana, watu wanawafuata katika dunia hii unapata ya kwamba hawa hawana hekima ama kama wako na hekima wako na hekima ingine tofauti lakini yesu kristo ndio ako na hekima ile special ambao ukipokea itakusaidia pengine walimu tuone kwa nini tuende tu kwa huyu yesu nashukuru na sana kwa hili funzo ambalo tunajifunza siku hii ya leo kuhusu karama ya roho ambayo ni hekima kwa kweli watu wengi wamepotea kwa kutafuta hekima ya dunia hii na nataka nikushuhudie kwamba juzi nilipokuwa katika runinga kuna nabii mmoja alimtabiria mfuasi wake kwamba anamtabiria kupanda ndege aende ngambo na kwa kweli ukiangalia yani ili sana sasa huyo jamaa aliposikia kwamba ametabiriwa kupanda ndege kwenda aliruka juu na hata akaanguka chini unaona vile watu wanapotea katika kutojua ni yapi ya kufuata ya kweli wacha tuone katika mafundisho yetu ya leo tuone ni yapi tutaweza kuyapata kutoka kwa biblia nitasoma kitabu cha wakorintho wa kwanza kumi na mbili aya nane ambayo inasema maana mtu mmoja kwa roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo roho yeye yule kwa hivyo hapa tunaona hekima la kweli linatoka kwa mungu hmm asante kwa hivyo tunapoangalia katika kitabu cha aisaya uh, hapo pia tunaona imetabiriwa jambo fulani kuhusu hii mambo ya ekima nani ambao uh, tuende kwake ili tuweze tukaipata hii hekima pengine mwalimu uh, wa elda omweri katika aisaya kumi na moja hapa uh, kuna kitu ambayo pia tunaambiwa ambayo tungependa tuweze ku, kuona na ilitabiriwa kuhusu uh, roho ambao unajua watu wanatafuta roho mbalimbali mbali katika dunia hii Ma, kuna madhehebu ambao wako na roho mbalimbali mbali. kuna roho ile ya utambuzi um. na roho ile ambao utajua ni nani anakuroga nani anataka nataka kwa, kuenda amerika siku gani utakuwa tajiri hizi ni aina za roho <laughs> mwalimu katika kitabu cha isaya kumi fungu lake la pili e, nikisoma fungu la kwanza na la pili inasema hivi kibukisi e, litatokea katika shina la yese kutoka misisi yake tawi litasaa tunda roho wa bwana utakaa chuu yake roho wa hekima na wa ufahamu roho wa shauri na wa uweza roho wa maarifa na wa kumcha bwana ukiangalia huu ni utabiri ambao nabii isaya alitoa kitambo miaka nyingi kabla yesu ajaja kusaliwa na ukaangalia anasema kwamba kutoka kwa shina la daudi kutatokea chipukizi ukiangalia katika bibilia inaonyesha kwamba huyu ambaye aliyekuwa anatajwa ni yesu kristo na ndani yake ndio tunaambiwa kwamba kuna mambo haya ambayo yanatajwa roho wa bwana atakaa juu yake roho ambaye tunayesema ya kwamba roho huyu ndiyo atatusaidia kuweza kupambanua mazuri na mabaya na tunaambiwa ya kwamba roho wa hekima maanake tunazungumzia hekima sana ukitaka kuwa na hekima enda kwake Yesu Kristo atakupa roho wa hekima na pia tunaambiwa ya kwamba roho wa ufahamu unajua mtu anaweza katika dunia pasipo na ufahamu lakini akienda kwake Yesu Kristo atapata roho wa ufahamu manake ilitabiriwa samani ya kwamba yeye atakuwa na roho wa ufahamu roho wa ushauri mm -hmm. ukitaka mashauri yaliyo mazuri mm -hmm. enda kwake yesu kristo atakupatia mashauri yaliyo mema mm -hmm. na do sababu tuliona katika kitabu cha matayo 29 mm -hmm. anasema njooni yeah. pumziko lakipekee yeah. katika matatizo mm -hmm. na kuangaika, ku, kuangaika katika mambo ya dunia hii mm -hmm. sasa tunaona ya kwamba roho wa ushauri anatoka kwake na roho wa uweza mm -hmm. uweza wa kushinda dhambi mm -hmm roho huyo ako pamoja naye yesu kristo na kwa hivyo tunaona ya kwamba roho wa maarifa na kumcha bwana kwake yesu kristo kumetaa bidhaa zote za kutuezesha kuwa washindi kuwa wenye imani kuwa wenye hekima ambapo roho mwingine kukusawishi ya kwamba oo oh, fulani ndiye anakuroga ukienda kwake yesu kristo hana mambo ya kuroga mwalimu tunaona ya kwamba hizo okay. uh, vitu zote ambao zimetajwa pale Nam. wa hekima Nam. na uweza Nam. na kuchua, na guvu na maarifnaa maarifa na hayo ndio karama zote ambao zimetajwa katika wakorintho wa eh. eh, kwanza kumi na mbili kuanzia aya naam hayo yote zimetajwa pale ya kwamba dio uh, karama ambao tunapokea kwa roho naam na huyo roho ambayo inapeana hiyo karama zinapatikana kwa yesu kwa yesu kristo na kuna roho zingine ambao pia ziko na karama tofauti naam ambayo pia tutajifunza pale tuone hii eh, hizi roho zi, karama zingine hizi ni gani e. tulianzia pia tulitajataja kidogo sabata uliopita so kitu ambayo pia imetajwa pale katika hiyo uh, profesi ya e. kwamba huyo yesu atakapokuja atakuwa na matawi naam na tunaona katika yesu alipokuja alisema yeye ni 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 shina ni shina ama msabbia na sisi tu, matawi kikiwa kwake a matunda mengi naam na inapozaa matunda mengi e, itakuwa na pia roho na karama, hekima, ya, hekima, ya hekima na maarifa ufahamu, ufahamu na uweza e, sasa <laughs> kitu ambayo ningependa uangalie katika tunaposoma katika pia katika kitabu cha waefeso moja kumi na tano hadi kumi na tisa tuone pia inatuambia nini pale mwalimu uh, sema uh, kitu pale naam waefeso imefika hapo anasema hivi katika kitabu cha waefeso mojta uh, kumina... ta, hadi 15 hadi 18 anasema hivi kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika bwana yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu mungu wa bwana wetu yesu kristo baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo li hapa tunamwona mtume paulo mtume wa yesu anawaweka wale wa efeso katika sala yani anawakumbuka katika maombi akimwomba mungu baba aweze kuwapatia roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua ye unaona katika tukiangalia hekima ya dunia hii utapata ya kwamba wengi wanaenda kwa wakuu wa dini viongozi wa dini ma, -reverend, ma bishops kwamba hao ndio wa hekima alafu eh, badala ya kumjua mungu wanatia matumaini yao sana katika hawa wakuu wa dini lakini unaona eh, paulo aliweza kumwomba mungu aweze kuwapatia wale wa efeso roho ya hekima na ufunuo katika kum... sio roho kutoka kwa paulo unakumbuka kuna wakati mwingine kina mitume wa yesu walipokuwa kihubiri eh, njili ya yesu walipokuwa na nguvu za roho mtakatifu wale waliokuwa wakiwatembelea walitaka kuwaomba eh? waliwaona kana kwamba hao ndio mungu na hiyo ndio hali yetu tunapokuwa na hekima ya dunia hii unakuta nachukua mawazo yangu yote naweka kwa yule ambaye ananitabiria utajiri ananitabiria pengine kupanda ndege sasa ninasahau kuomba mungu anipe hekima ya kuweza kujua yale ambayo ameficha ambaye nastahili niweze kuyajua kwa hivyo uh, uh, mtazamaji kitu ambayo tunajifunza hapa ni kwamba roho huyo yale ambayo tunatafuta kwa roho unapotafuta roho tafuta roho gani roho ya hekima na kumjua yesu sio ile roho ambayo inakufanya ujue ni nani anakuroga ama roho ambayo inakufanya ujue nyota yako imepotea imeenda wapi wacha na hizo roho tafuta ile roho hekima tafuta ile karama ya muhimu katika maisha yako ambayo ni roho ya eh, hekima na kujua na kujua ninini kujua maandiko kujua neno la kristo yesu amesema mimi ndiyo ukweli sasa ukiwa na ile roho ambao inakupatia karama za kujua kweli na maandiko basi hiyo ndiyo itakusaidia katika maisha yako mwalimu ukiangalia katika kitabu hicho cha waefeso mwalimu amekisoma ina pola anasema hivi nasidi kumuomba bwana mungu wetu bwana mungu wa baba yetu yesu kristo baba wa utukufu awajalieni ninyi roho ya hekima na ya ufunuo ili mpate kumchua zaidi mm hiyo -hmm. ni point namb mm -hmm. tukijaliwa roho ya hekima mm -hmm. tutamjua mungu zaidi mm -hmm. katika sehemu ya nyingine anasema ninaomba pia kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kuchua tumaini muliloitiwa macho mm -hmm. yetu yasipotiwa nuru mwalimu mm -hmm. tutakuwa tunaona ndio sababu ukikumbuka wakati mmoja yesu anaguza mtu anamuliza umeona nini ati naona watu kama miti, kama miti inatembea <laughs> yaani yeah. mtu atakuwa anaona watu kama miti inatembea mm. lakini tukitiwa roho huyu wa nuru ambaye inayotoka kwake mungu mm. sio hii ya uh, wa, watu wa kisasa kisa, hii anasema receive, mm. receive, receive, receive. Receive. na unaanguka chini, chini. Mm. ndio tukijua anasema ya kwamba tutajua tumaini tulioitiwa mm. tumeitwa kwa sababu gani mm. roho huyu waekimakija ndani yetu tutaelewa ni kwa nini sisi tulitolewa katika giza mm. ya dunia tukaletwa katika mwanga mm. kwa hivyo hatutakuwa na utofauti maanake mm. sisi wote tutakuwa na nuru hii tutakuwa na roho huyu tutaweza kuelewa saidi kuliko chinzi vile ulimwengu unavyotarajia unajua kuna wengine ambao hawajui kwa nini wameingia katika imani wamekuwa wakristo wameingia katika dini <laughs> wengine unajua mtu anapokuja anasema anaenda kwa, kwa kanisa kwa sababu anataka uh, siku ile akikufa anazikwa vizuri nizikwe ama mwingine anataka aende kwa, kwa dini ili akiingia pale uh, atakuwa anapata vitu vizuri vizuri anabu... Yaani ili, ili ujue ni kwa nini ume, umeitwa <laughs> nini umeingia katika ukristo lazima upokee rohohiyo uh, wa hekima na huyo aakima itatia nuru katika moyo wako utajua oh, hii ndio maana ya kuwa mkristo pengine hii hekima mwalimu ili tuweze kupata tunaweza kupata namna gani hmm? mm. kwa sababu sasa uh, tunaona hata jakobo pia anatufundisha jinsi ya ku, uh, kutafuta hii hekima ingine mtu hana hekima huna karama hii ni karama ya muhimu sana katika maisha yako lakini saingine sijui nitaenda kwa duka gani iweze kununua kama sabato iliyopita mm -hmm. tulipata katika hiyo madhaa ishirini na <laughs> tano kuanzia kwanza watu walikuwa naenda kununua kuna wale ambao waliondoka kuenda kununua mafuta hi e oil wakapotea mbali <laughs> lakini kuna oil ambao tukapata inapatikana tu kwa roho peke yake na hiyo ndio kitu ya muhimu sasa hii hekima kuna wengine wana, wataenda kutafuta bengi kwa muganga wengine wanaetafuta wapi mm. sisi tukatafuta hii tutapata wapi tuone mtume wa yesu kristo yakobo anatuambia nini katika kitabu chake cha yakobo moja tasoma tano uh, anasema hivi lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa mungu awapae wote kwa ukarimu wala hakemei naye atapewa kwa hivyo tunapotaka hekima ya kweli sio ya dunia ile hekima itokayo kwa mungu ee, Yakoba anatuambia ya kwamba enda direct, moja kwa moja usiende kwa mkuu wa dini akupatie hekima umwombe alafu anakwambia nimekupatia hekima alafu pengine anakuambia amekutabiria nini hapana yakobo anatushauri ya kwamba twende kwa mungu baba ndiye anayepeana tena kwa wote bila ku e, ubaguzi na anasema anapeana kwa ukarimu yani kwa moyo mkunjufu yani mradi tu we mwombe bila shaka utaweza kupewa sasa tunaona hiyo ndio kazi ambayo paulo alikuwa inafanya kuombea kanisa ili waweze kupata roho ya hekima na tunaona ya kwamba huyu roho ya hekima na kujua neno la mungu unaenda kwa mungu unamuomba tu sio kitu ambayo unaenda kwa nabii ati nabii akupatie akuweke mkono yake juu yake akupaka mafuta uanguke chini hii mm -mm. karama za roho ya hekima na kujua inapatikana direct kwa maombi yako direct kutoka kwa mungu na mungu anapeana kupitia kwa roho na huyo roho ako ndani yako hapeani kupitia kwa roho ambayo iko ndani ya nabii ama ndani ya kiongozi wa dini a -a, anakupatia kama ukimuomba mwalimu wa... na ya kwamba yakobo <laughs> mwanafunzi mmoja wa yesu mm. anasema mtu akiwa amepungukiwa mm. unajua mm. tunajielewa yeah. na inafaa kwamba mimi nikiwa ni mtu mzima mtu mkristo mm. ninaelewa mimi ni baba mm. mimi ni mme mm. yaani lazima yanasema yeah. yeah, mm. kwamba iwapo umepungukiwa mm enda kwa mungu naye atakupatia ukimuomba atakupatia mm. katika kitabu cha wakolosai mbili fungu lake la pili mpaka la nine pia kuna ushauri Paul alipeana mm. anasema kusudi langu ni kwamba watiwe moyo wa kuunganishwa katika upendo ili wapate ule utajiri wa ufahamu mkamilifu ili wajue siri ya mungu yaani kristo mwenyewe ambaye ndani yake kumefichwa hasina zote za hekima na maarifa nawaambia mambo haya ili nuru ye, ili mtu yeyote asiwadanganye kwa maneno ya kuwasawishi mm -hmm. ndani yake yesu kristo kumefichwa siri uliuliza kwa nini tuende kwake yesu kristo mm -hmm. ndani yake kumefichwa siri ndani yake kuna hekima kwa hivyo ili upate hii siri mm. ni kama ukitembea pamoja na mtoto wa rais mm. ni rahisi wewe pia kuinuliwa mm. kwa hivyo anasema kwamba ili nasi tuweze kupata ule ambao umefichika lazima mm. tuweze kwenda kwake yesu kristo naye atatufunulia ndo yakobo akasema kwamba omba mm. nau utapewa mm. utafunguliwa macho yako macho yako yatafahamu mambo yaliyo mazuri mambo yaliyo mabaya mm. mambo yako ya macho yako yatakuwa ya na nuru ya kufahamu ya kwamba huyu ananipotosa ananipeleka katika njia ambayo si nzuri hivyo tunaona ya kwamba ushauri wake na anasema kwamba ni ombi langu sana ili kwamba mpate utachiri ambao ulio ufahamu ambao ni mkamilifu ili tuweze kumchua mungu na siri yake yote kwa hivyo kwahivyopola anatushauri kwamba iwapo tumepungukiwa ch chini mwalimu alivyosema tuende tukapata hii siri kwake yesu kristo yeye anapeana free mm -hmm. naam ni sasa lazima tujue hii mwalimu yale ambayo tunaoyaona ni kwamba tunatafuta hikima kwake yesu kristo nataka kwamba niunganishe na fungu lile pamoja na kitabu cha wakorinto wa kwanza moja fungu lake la 19. kumi na tisa inasema hivi kwa maana imeandikwa E, nitaiharibu hekima ya wenye hekima na kupatilisha akili ya wenye akili yuko wapi mwenye hekima yuko wapi msomi yuko wapi mwanafasa wa nyakati hizi je mungu hakufanya hekima ya ulimwengu huu kuwa upumbavu kwa kuwa katika hekima ya mungu ulimwengu katika hekima ya mungu ulimwengu kwa hekima yake haukumjua yeye ilimpendeza mungu kuwaokoa wale walioamini walio kwa upuzi wa lile neno lililohubiriwa wayahudi wanadai ishara za miuchisa na wayunani wanatafuta hekima lakini sisi tuna mhubiri yesu kristo aliyesurubiwa e, yeye kwa wayahudi ni kikwaso na kwa wayunani ni upuzi eh, lakini kwa, kwa, kwa wale a, a, ambao mungu amewaita wayahudi pia na wayunani kristo ndiye nguvu za mungu na pia hekima ya mungu hata kwa, manimu, hata kufikia pale, pale. hebu <laughs> angalia kwamba <laughs> neno hili linasema kwamba eh, hekima ya wenye hekima yaani mtu anapochiona kwamba yeye anaelewa na ndio mm. sababu tunafundishana mm. kwamba katika macho yangu ninaweza nikachiona kwamba nina hekima mm. nina roho ya upumbuzi ufum, e, nina nina mambo nina, jua, nina mm. ninaelewa lakini kumbe sina habari wewe umesoma wewe ni profesa Wewe umesoma zaidi ni daktari lakini ukiulizwa habari ya mungu hujui hujui siku ya kwanza nigani vitu nani aliumba hizi dunia na kila kitu unaona tu kinianasema zilitokana wa mchibuko. Big, big bang. <laughs> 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 sasa ndio naona anauliza wako wapi wasomi ambao wanaoelewa so hekima ya dunia hii huwezilinganisha na hekima ya mungu kwa hivyo tunaona ya kwamba hekima ambayo ndio sababu anasema ya kwamba mungu anatumia vitu vya upumbavu watu waturecharecha <laughs> <recha> tu <laughs> ni anawatumia kwa kuonyesha mambo yake yaliyo makubwa kwa hivyo tukitaka kupata haya tunaenda kwake mungu na atatupatia duka lake linajaa bidhaa hizi mm. na tutapata bure so uh, tunaona hapo uh, msikilizaji ya kwamba kuna ile hekima ambayo inatoka kwa mungu na kuna ile ya bidhaa hii ya hekima ambayo utaenda kununua kwa, kwa wanadamu kuna ile ya wanadamu ambao ukaenda kwa nabii anakupatia lakini ukienda ukutaka kwa, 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 ya mungu unaenda kwa mungu utapata so kuna tofauti mwalimu. Mm -hmm. I don't know, no. katika hicho hicho kitabu ambacho tumesomewa na mwenzetu mwalimu mweri pia ningependa tusome sura ya pili taanza aya sita ambayo inasema walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu ila si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika unakuta paulo anasema ya kwamba wale ambao wana hekima ya dunia ni rahisi sana kubadilika saba ananena bali twanena hekima ya mungu katika siri ile hekima iliyofichwa ambayo mungu aliza, aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu nani anasema ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja maana kama wangalijua wasingalimsulubisha bwana wa utukufu unakuta ya kwamba wale ambao wanakuwa wana na hekima ya dunia hii ndio ulisikia hapa wa, wali e, mwalimu mwera akatueleza kwamba hata ukiwauliza mambo ya mungu hawajui na hao ndio watakuwa mstari wa mbele wakikwambia hakuna mungu duniani na hata e, daudi anasema mpumbavu anasema ya kwamba mungu hayuko sasa jua huyo ana hekima ya dunia hii alafu tukiruka kumi na moja anasema maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake vivyo hivyo na mambo ya mungu hakuna ayafahamuye ila roho wa mungu lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia bali roho atokaye kwa mungu makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na mungu nayo tuayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu bali yanayofundishwa na roho tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni kwa hivyo tukipata hekima itokayo kwa mungu itatufunulia e, mambo ambayo ya siri mungu ameameficha e, ame lakini tukipokea hekima ya dunia hii hatutaona yani tutakuwa tunasema hatutamwona mungu kana kwamba e, tutamchukulia tu mungu ni e, ni mtu tu hivi hivi yani hatutaweza kumtambua lakini tukiwa na e, hekima itokayo kwa mungu tutaweza kuyaona mambo ambayo mungu ametusitiria kule Dingoni. pengine mwalimu uh, mm. tunapoendelea kujifunza mambo haya ya hekima karama za hekima Ndeo. ambao tumeona ni ya muhimu sana nainapatikana kwa yesu Ndeo. kwa wale wanaoabudu mungu kuna vikundi viwili naam ambao kikundi uh, kimoja wanaangalia karama moja zaidi na kikundi kingine wanaangalia wengine mm. tukirudia <laughs> ile sehemu uh, ya wakorintho wa kwanza mali tulisoma ile moja ishirini na mbili mm. hapo kuna vikundi viwili ambao tungependa tufuatilie kabla hatujafunga hii kipindi moja eh, E, wakorinthi wa kwanza moja mbili anasema kwa mm. sababu wayahudi wanataka ishara na wayunani wanatafuta hekima basa unaona kwamba kikundi kimoja kinaamini sana katika ishara lakini kikundi kingine kinatafuta hekima na hekima inayotoka wapi itokayo kwa mungu na unapopokea hekima ya mungu hutajishughulisha na ishara miujiza ya dunia hii utajishughulisha sana na kujua mambo yaliyositirika kwa mungu mwalimu kila ambacho nimependezwa kwamba ukweli huo ndo upo katika dunia hii kwamba tuko katika makundi mawili basi wapendwa ajabu ni kwamba katika dunia hii tunaona ya kwamba kuna makundi mawili na yamedhihirika wasi kwamba vile mwalimu wa ametusomea katika fungu hilo la kwamba na mbili miujiza kwamba wengine wanatafuta mm. na wengine wanatafutao walioahiwale okay. kwa wali wanataftautoanu mm. na mwalimu nisome katika kitabu cha ja matayo kumi na sita matay kumi na sita pale e, itatupatia uh, matay kumi na sita fungu lake la, kwanza mbaka, e, la, uh, nisome pale. Neno la mungu linasema hivi mafarisayo na masadukayo wakamchia yesu na kumjaribu kwa kumwomba awaonyeshe ishara kutoka mbinguni yesu akawajibu e, ifikapo jioni mnasema hali ya hewa itakuwa nzuri kwa kuwa anga ni nyekundu nanyi wakati wa asubuhi munasema leo kutakuwa na dhoruba kwa sababu anga ni nyekundu na, na mawingu yametanda munajua chinsi ya kupambanua e, kule kuonekana kwa anga lakini hamwezi kupambanua dalili za nyakati kizazi kiofu na cha jausin, na usinzi kinatafuta ishara lakini hakitapewa ishara yeyote isipokuwa ishara ya yona sasa ukiangalia yesu anapoangalia mambo wa, ya wale ambao wanaotafuta ishara sana anasea malisia hapo anasema wale wanaotafuta ishara aliwachana naoama kukaa katika hizo makanisa yesu akawaacha mm -hmm. akaenda sake yeah. <laughs> <laughs> mm. tunaona ya kwamba hawa mafarisayo na masodukayo walikuwa wanajaribu yesu kwamba tuonyeshe ishara bwana mm. e, sisi tunataka ishara miujiza hawana haja na ya hekima akasema nyinyi ni kisasi cha sinaa mm -hmm. unajua mtu akikuita mtu wa sinaa mtu wa sinaa mm. yeah, yani wewe ni hatari sana yeah. sasa anasema kwamba nyinyi ni kisasi cha sinaa mundottafuta ishara amtafuti hekima kwa mm. hivyo ushauri wake yesu kristo kwa wale ambao na ndio sababu Paul akasema kwamba ili tuweze kusifahamu siri mm. ambazo zimeficika ndani ya yesu kristo na witu ambao tumeitiwa mm. lazima tuende kwake yesu kristo atuonyeshe atuonyesha mm. sababu anasema ykwamba kama munataka ishara amukuona yona mm -hmm. chinzi vile alivyokuwa anatoroka akienda tarisishi mm -hmm. akawekwa ndani ya, ya samaki mm -hmm. akapelekwa mpaka nineve kwenyewe kwa hivyo mnatafuta ishara gani yona mm -hmm. alikaa ndani ya samaki siku tatu mm -hmm. hajala hajanywa mm -hmm. amwamini kuna hatari kubwa sana kwa hivyo sasa tunaona ya kwamba hapo yesu wanashangaa kwa sababu hawa wanatafuta ishara badala ya kutafuta ya hekima na anajua anasema wanajua ukiwauliza okay, hawa ah, habari nani anakuroga wanajua vizuri sana nyota yako ilipotea wapi wanajua lakini waki, ikifika kwa neno la mungu aha, wanasema hapo hawatambui hawajui so hapa ndio tunaona ya kwamba eh, yesu tena anaendelea kutufundisha kuna hatari kubwa sana kwa watu ambao wanashughulikia tu mambo ya ishara na, ma, na miujisa no. ingawa ni karama mzuri pia <laughs> lakini sasa itakuwa ni hatari mm. ikiwa unaitafuta na unaowacha hekima ambayo ni sheria neno la mungu mm. na, na pumziko hao wanaingia katika hatari kwa sababu wanatafuta hekima kutoka kwa binadamu mm. sio kwa mungu wacha tuangalie kitabu hicho cha mathayo saba uh, aya ya hadi 23 ambaye anasema si kila mtu aniambiaye bwana bwana atakayeingia katika ufalme wa binguni bali ni yeye afanyaye mapenzi ya baba yangu aliye binguni wengi wataniambia siku ile bwana bwana hatukufanya unabii kwa jina lako na kwa jina lako kutoa pepo na kwa jina lako kufanya miujizo mingi ndipo nitawaambia dhahiri siku wajua ninyi kamwe ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu hii haya ni maneno ya yesu mwenyewe ikiwa wacha turudi katika nchi yetu ya kenya kuna wale ambao walikimbilia kwa wale ambao wanajiita wenye hekima wenye kutabiri nyota ya mtu lakini walipoenda huko wengine waliangamia kwa kifo na hata serikali iliwakataa sasa kama serikali imewakataa na yesu naye ndiye atakayewakubali hebu jiulize hilo swali ndugu yangu mpendo kwa hivyo yesu ametoroka amewacha madhehebu nyingi <laughs> wakiwa wa, wako uchi mm. awana kitu kwa sababu gani wanatafuta tu mambo ya miujiza mm. wanatafuta tu mambo ya ishara nyota, au, nyota mm. nani anakuroga nini hizo mm. gasia zote na hakuna mtu amewacha neno la mungu kwa hivyo mwalimu uh, tunaona ya kwamba ni vizuri tuweze kujua ni kitu gani ambao ni muhimu yesu anatafuta mambo ya hekima na miujiza sio mbaya lakini ni mbaya tu wakati ambao utawacha hekima <laughs> unang'ang'ana hiyo unatafuta ati sisi ni kanisa gani kanisa la kiroho ni gani ni ile ambayo wanafanya miujiza na ina, inapakwa watu mafuta na wanaanguka chini Aa, a, wachana hiyo kitu muhimu tafuta yesu tafuta roho wa hekima na ujuzi wa neno la mungu mwalimu soko limejaa mm. saa hii mm. wanaotabiri yeah. na kuuza miujiza mm soko limejaa mm. liko wazi liko soko huru huruyinmrant eh, <laughs> <ma, laughs> mm. <ko> mwalimu mm. <laughs> wacha ni ruhusu niweze kusoma katika kitabu cha ja mariko mbili mm. manake unajua maandiko ndio yanatupatia natu, ya ushauri mwema yeah. katika ma, ma, mariko mbili mariko sita ikisoma fungu lake la pili nasema ilipofika siku ya sabato akaanza kufundisha katika sinagogi na wengi waliomsikia wakashangaa wakashanga nao wakauliza mtu huyu anaye anapata an, wapi mambo haya yote nasema ni, ni hekima ya namna gani hii aliyopewa nasema matendo ya miuciza ayatendayo kwa mikono yake huyu si yule yuleseremara uh, ukiangalia katika kitabu hiki kinaonyesha kwamba yesu akifanya mambo haya kuna taratibu zake anayafanya katika siku gani. kwanza hapa tunaona ya kwamba yeye alikuwa na nafasi nzuri ya kuwa katika kanisa siku ya sabato akafundisha kwa uwezo mkubwa sana mm. na ndio wanastaajabu huyu si ni mtoto wa saramara mm. ametoa wapi hii hekima ukiwa umepungukiwa iwapo mtu wa kwenu amepungukiwa The only place where you can draw from. Source ni mungu sio hii ya kwenda baharini na kununua na mwalimu yesu hekima ya yesu ilionekana kwa mafundisho tena e. ilionekana kwa ajili ya neno haikuonekana tu, kwa kwa tu. tu. hekima ha -ha. inajulikana kwa ajili basi tunaona ya kwamba katika kitabu hicho cha Marko yesu anaonyesha uwezo ambao aliokuwa nao katika kufundisha neno la mungu hata wale walikuwa Mm, unakumbuka wakati mmoja wanafunzi wake yesu kristo mm. kuna mtu alikuwa anaitwa simon eh. anasema niwapatie elfu moja mnipatie mm. hizo nguvu karama ya mungu karama ya mungu hainunuliwi kwa fedha mm. uh, labda mwalimu nisome katika kitabu cha luka yes. luka huyo mbili tunaona ya kwamba yesu alikuwa katika uweza wa roho akikuwa akimpendeza mungu na wanadamu katika luka bh uh, mwalimu anasema hivi yule, ameje, uh, yule mtoto akakua akaongezeka nguvu amejaa hekima na neema ya mungu ilikuwa juu yake kwa hivyo tunaona ya kwamba yesu alipokuwa mtoto angali mtoto alipokuwa kikua alijaa hekima na neema hizi zote zilitoka kwa mungu sio kwa binadamu sio kwa mamake maria <laughs> kama vile wengine wanasema ubarikiwe eh, eh, mama maria hapana yesu alijaa hekima na neema ambayo ilitoka kwa mungu eh, mwenyezi na tukiongezea hapo hapo kitabu cha luka 2l eh, hasii mbili, mbili naye anasema naye yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo akimpendeza mungu na wanadamu kwa hivyo ukiwa na hekima itokayo kwa mungu utampendeza mungu na sio mungu peke yake bali na hata wanadamu kwa hivyo pesi yetu mwalimu ni kwamba tunapokuwa katika ukristo unajua ukristo wakati mtu ameingia wa katika ukristo yeye ni kama mtoto na akiweka misingi yake katika kutafuta neno la mungu ndio sababu mwalimu wangora akasema y kwamba hakuna chinzi vile wewe utakavyokuwa pasipo kulifahamu neno la mungu ukienda kando na maandiko usipotafuta neno la mungu na ukatafuta misingi yake ni yapi yaliyo mapenzi ya mungu basi utakuwa unafanya mambo yako mungubsutafanya sababu mwalimu akasoma katika kitabu kile cha Mathayo 27 21 22, sio wote wanaomuita bwana bwana tumesema soko liko huru na watu wako kwa kuuza uciza hiyo wanafanya mambo makubwa na hata wanatangaza wanatumia fedha nyingi katika kufanya mambo haya kualika watu waende kupokea miuchiza yao lakini mwisho wake unapata ya kwamba itakuwa mbaya ukiambiwa ya kwamba wewe ni mtenda maovu au kufanya yoyote na kweli ulifanya utabiri ukawatabiria watu wakaenda ng'ambo wakapanda ndege lakini haikuwa ya faida ya kuwasaidia kuwa na ufahamu wa neno la mungu asante naam kwa hivyo tunapofungia leo mto jenye, jenye tunajifunza leo ni karama za, ro, uh, za hekima na kujua neno la mungu sehemu ya pili ambayo tumekamilishia hapo leo tumeona kwamba yesu alikuwa na roho ya hekima na kujua na neno la mungu na wakina paulo mitume wote walikuwa na roho ya hekima na kujua neno la mungu na walikuwa wanaombea kanisa wawezi kupokea roho ya hekima na kujua neno la mungu na sasa pia bibilia anasema kama hauna ro, uh, roho ya hekima na kujua neno la mungu omba mungu na atakupa naao wote walipokea kuto, kupite, kutoka kwa mungu na wakapewa roho mtakatifu direct, na wakapokea wewe pia atafuta ile roho ya hekima na kujua neno la mungu direct, kutoka kwa mungu kupitia kwa roho ambayo iko ndani yako usitafute kupitia kwa nabii ama usitafute kupitia kwa kiongozi wa dini kwa hivyo mungu aweze kuwabariki sana ijayo tutaangalia tena karama zingine sasa mungu tuombe baba yetu tunakushukuru sana kwamba neno hili umeweza kuliweka dhahiri ili liweze kufahamika ya kwamba katika ulimwengu huu umetupatia neno lako ndani yake kumejaa hekima kumejaa maarifa kumejaa uweza mkubwa ambao unaoweza kufanya wengi ambao hawako wanatambulika katika ulimwengu wa roho na mwisho wake wakatambulika hivyo ndivyo unavyokusudia ya kwamba kila mmoja wetu aweze kufikia hekima yako afahamu na ula wita ambao umetuitia Tunaomba kwa maneno hili liweze kupenya ndani ya mawazo ya kila mmoja na kusiweze kuwa na kisuizi, shetani anaweza kuja na binu za kuweza kusuidia neno hili. Lakini mwisho wake tunaomba yakomba kila mmoja atakaye fungua moyo wake, utamchaza roho na uweza huo na ataweza kuwa na ufahamu wa neno lako. Tubariki sisi wote katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Kwa hiyo Mungu naweze kuwabarki na muendelee kujifunza hizi karama za roho ni muhimu sana katika maisha yako na katika maisha yetu ili uweze kufaulu kama kuna swali endelea kutuma kwa 072249937488993 0722 ama pia kuna mafundisho haya yaendelea kuifuata katika youtube yetu biblia usema bungoma central utaipata zaidi mungu nawabariki